sawa tuende. Wewe bwana. Habari za saizi? Namuulize jogo. Unanijibu jeuri. Bwana wewe unanikanyaga kwa nguvu, mimi naumia na mimi. Kwa mimi ile natoka tu. Kambia wewe kamata twende vitani. Yaani mwanangu mimi nimempeleka kwa babake aishi kwa alamu starehe. Alafu nyinyi, hamna undugu na jiamini nyinyi. Kilicholeta nini? Huyu asiondoke abaki. Huyu akiondoka mimi nina faida gani kuja hapa? Kwamba mnavunja utaratibu na miiko yote ile ya desturi za ndoa. Ndugu langu ile. Sisi ndugu langu kwa vizuri. Kabla sijaanza kupatuka nikampiga mtu. Nimezunguruka mpaka nikasema sasa hivi nitaonekana mimi ni kalani wa sema. Kunaanza kwanza la kwako la Jessica, alafu nitaomba tena kampani tagi ubavu. Uende kanisaidie kwa kiduchu. Nataka huyo binti umtongoze. Yaani umdanganye vivyoote ambavyo unajua wewe. Wewe kifurushi cha mtumba. Sasa mimi mwanangu nazunguka mchana kutwa sijala. Mtu anakuja ananipa epo eti mpeleke kiduchu. Kumbuka marehemu baba. Baba alikuwa na wake sita. Wewe wawili wanakushindwa hawa. Wale askari kwa wanapita sasa mahospitalini wanaangalia amezaliwa wa kike au amezaliwa wa kiume. Ukizaliwa wa kiume unakamatwa unapelekwa vitani. Kanuki. Nani kifanya falangati? Usinitulize wala usiniguse. Kwa hiyo dada. Vyumba kupangisha bei gani kwenye nyumba? Kupangisha bei gani? Vyumba kupangisha bei gani gani? Sakata. Sakata.